News desk. The burial date for Nyeri Governor Wahome Gakuru, who perished in a horrific road accident on Tuesday morning, has been tentatively set for November 18th. The late Dr. Gakuru will be buried at his Kirushu home in Nyeri Town constituency. The late governor's burial is steered by 3 committees at the national, county and family level. ICT Cabinet Secretary Evans Musheru will head the national team from Nairobi, while Nyeri County Deputy Governor Mutahi Kahiga will lead the county team. Our Carol is following up on the burial plans from Nyeri and now joins us live. Carol, bring us up to date with the latest from Nyeri. Michelle, we are at Kanuna village in Kerisho area of Nyeri Town constituency. This is the home where the late Governor Dr. Wahome Gakuru was born and brought up. So this is home, and this is where the burial will take place. We can see a few young men really working hard to ensure that preparations are in order. Bwana Maina, kindly could you talk to us, the chairman of the young men, chairman of the youth in this area? He's coordinating the activities of planning and renovating. Just a few minutes ago, we saw some tractor trying to level the road, and now as you can see, there's some paint work going on. You can see that the young men are not being paid. They said they have volunteered to do this in honor of the late governor, to ensure that he gets a befitting funeral, that is buried in the best way possible. Mr. Maina, thank you very much for joining us. Naona una coordinate vijana hapa. Unasema hawalipwi, hawataki kulipwa, wamejitolea. Hawa vijana wote wenye wamekuja hapa wamejitolea juu ya uhusiano wao na gavana. Gavana alikuwa mtu wetu. Gavana alikuwa mzee wa hii area. Tulikuwa tunatarajia mengi sana kutoka kwa gavana. He was our role model. Ndio maana wamejitolea wote. Wengi wako ndani wanafyeka. Na ukiangalia kwa barabara Maram, county government ilipeana Maram asubuhi na saa hii imepeana tractor. Kwa hivyo ni rahisi sana kufika hapa. Hii njia ilikuwa mbaya sana, lakini sasa wageni wanafika nyumbani kwa urahisi bila shida. Yes. Naam, unasema mnamkumbuka gavana kwa njia gani haswa? Alikuwa mtu aina gani? Najua alikuwa msomi, na amesema alikuwa hata akizungumza na nyinyi vijana katika eneo hili na wenyeji katika eneo hili alikuwa na heshima sana, hata ungejua ni mtu wa hadhi ya juu. Gavana Gakuru alikuwa mtu mzuri sana. Yeye hakuwa mwanasiasa. Yeye alikuwa anapenda tu kazi. Kila wakati ambao tulikuwa tunaongea naye, anatuambia watu wafanye kazi, na hata akipitia mahali kwa vijana anawaambia wafanye kazi. Tulikuwa tunatarajia mengi sana kutoka kwake. Unakumbuka juzi tu ndio walikuwa anaenda kulaunch hii mradi ya reli ambaye alikuwa ingetoa ajira nyingi sana kwa vijana. Tulikuwa tuna expect mengi sana kutoka kwake, lakini ya Mungu haiwezi badilika vile kulienda. Asante sana Bwana Maina, na kwa kazi nzuri ya kuweza kuwasaidia vijana kuja pamoja. Tuzungumze na mmoja wa vijana. Hujambo? Just one of the young men who have volunteered, who are here at his Kanuna home. This is his ancestral home. That is his father behind us. He wasn't so willing to speak, and you can understand because of the emotions of having lost his son. But he's the man standing there in a cave. That is the late governor's father, standing outside the home that the governor was building. It's near completion, as you can see. And this other home is where his parents live, his father, his mother. And he was brought up with 6 other siblings. Perhaps let us hear now from the young man. Unaitwa nani? Naitwa Patrick Wanjohi Wamboi. Mimi ni mkaanji wa Kerisho. Sisi kama mavijana tumejitolea. Tukasema hapa tunakuja mapema saa 1 tunakuwa hapa ya asubuhi. Natokea usiku ili kubainisha hakuna kazi yoyote ama mgeni yoyote amekuja hapa amekosa kitu. Pali iko shida tunatengeneza, na tulisema sisi hatutaki malipo. Hii kazi tulisema ni bure kwa sababu gavana wetu alikuwa mtu mzuri sana. Tena kitu kingine gavana wetu alikuwa ametuambia, alikuwa anapigana na hii mambo ya pombe kabisa. Alikuwa ametuahidi kama sisi wana youth tukimchagua aingie atatuletea mpira, tutarudi kwa viwanja tuendelee kucheza mpira, kwa sababu kama sisi mavijana tukiwa na mtu mzuri atupeleke kwa sport, pombe inawezaisha katika Nyeri. Gavana wetu tulikuwa tunamtarajia sana, tulikuwa tunatarajia mambo mengi sana kutoka kwake, lakini ya Mungu
hatuwezi sema kitu. Poleni sana, nitakuruhusu uendelee na kazi. I can see a young lady here. Nitakuita young lady. How are you? Kiswahili si Kikuyu kwa sababu Wakenya wote wanataka kujua vile mnapanga mazishi. Kwa hivyo Kiswahili tafadhali. Unaitwa nani? Mimi naitwa Neri wa Jamutahi. Wahome ni kama my brother. Juu hii shamba pale chini ndio kwetu. Tunaleo na yeye hapa, tunasoma na hao. Huyu ni mama wetu mzuri na baba wetu wametulea na discipline na wanatuonesha mambo ya Mungu. Sasa nataka kusema tuko na huzuni, lakini Mungu alifanya ile alikuwa anataka. Kwa hivyo umemjua mwenda zake tangu awe mtoto? Tulelewa na tulimelewa na hawa. Nimemjua, ni kijana, mtu mzuri na mtu ako na heshima na hana maneno mingi. Hakuna mtu wamekosana na yeye hapa area tukilewa, alafu akaenda na mbele na masomo yake na alikuwa kijana mwerevu. Ni mtu tumemisi sana, lakini Mungu anafanya vile ametaka. Ndio, ni matakwa ya Mungu. Asante sana. Asante. Michelle, there are some tents to my left. This is where the mourners are coming, and they're coming on a daily basis, you can see. The late governor's mother is also seated there. She is the lady seated at the very end in a red headscarf and a white sweater. So this is quite hard. It has hit the family hard. PCA Kirisho Women's Guild, that's what the tent says. So we'd safely assume that the PCA church is coordinating the funeral if the tents are anything to go by. The mourners are sitting there. Renovations are going on. And we'll keep you informed about the preparations for the burial that is scheduled for the 18th of this month later on. Back to you, Michelle. All right.